Habari, leo nimekuletea video fupi ambayo inaelezea kiundani zaidi kuhusiana na program ya Photoshop. Photoshop ni moja kati ya program za Adobe ambazo zipo zaidi ya 50. Yes, kuna program zaidi ya 50 ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Na Photoshop ni moja kati ya program ambayo ni very powerful na inajihusisha na masuala ya photo editing, yani kuedit picha. Sio picha tu peke yake ambacho Photoshop inaweza kufanya, lakini pia unaweza ukafanya designing kwenye Photoshop, unaweza ukatengeneza illustrations kwa kutumia brush pamoja na tools ambazo zimewekwa kwenye hii program. Bila kupoteza muda, hivi ndivyo inavyoonekana kwa mara ya kwanza ukifungua program yako ya Photoshop. Yes, kama ni mgeni kwenye huu kumbi au kwenye huu uwanja, unaweza ukawa na hofu kidogo kwamba ni wapi uanzie na ni vitu gani ambavyo unaweza ukafanya. Usijali, nitakuelekeza kuanzia mwanzo hadi mwisho kwamba unaanzia wapi na unaishia wapi. Hii ni welcome screen ambayo inakukaribisha wewe kama designer, wewe kama photographer, wewe kama creator, na kuna button chache za kuanzia ili kuanza kuonyesha ubunifu wako. Kuna menu ambayo kuna tabu mbalimbali ambazo zinakupeleka kwenye program nyingine za Photoshop, lakini kuna button mbili za muhimu ambazo unaweza ukaanza nazo. Create ni button ambayo inakufanya utengeneze document mpya. Kama ni document unaifanyia kazi, kama ni design, kama ni nini, unabonyeza button ya create. Lakini kuna button ya open. Open inakusaidia kufungua kama kuna document unataka kuifungua kwenye Photoshop, au labda kuna design umeshaifanyia kazi, umeihamisha kwenye kutoka kwenye kompyuta moja kwenda kwenye kompyuta nyingine, basi button ya open inakusaidia kuweza kuifungua hiyo document. Lakini kuna recent. Hapa nimeweza kuonyesha hizi recent. Ni recent document ambazo umetoka kuzifanyia kazi. Inaweza kuwa ni design, inaweza kuwa ni project ya picha umetoka kuifanyia kazi, hapa ndipo inapoonekana. Lakini pia kuna button ya learn, unaweza ka browse tutorials ambazo zipo, unaweza ukajifunza pia. Kwa juu kabisa kuna menu, hii hapa tunaweza tukaziangalia kwa faster jinsi zinavyofanya kazi. Kuna tabu tofauti tofauti. Tabu ni hizi ukihuva, yani ukipitisha mouse inakuonyesha kama button fulani hivi. Hiyo feature tunaita hover. Kwa hiyo ukihuva mouse unaweza ukaklik na ukaona kwamba ni operation gani ambazo unaweza ukazifanya kwenye hiyo tabu husika. Kwenye tabu ya file unaweza ukafanya vitu kama kutengeneza new file, ambapo ndo kitu hicho hicho kama ambapo utabonyeza hii button ya create. Kwa hiyo kwenye file utatengeneza new file, uta open vile vile kama hizi hii button ya open inavyofanya kazi. Lakini pia unaweza ukafanya operation nyingine kama vile kusave au kuexport project ambao unaifanyia kazi na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyoweza kufanya kazi. Kuna button ya edit. Kwa mfano sasa hivi hapa hii program yangu naona ina rangi nyeupe. Hii rangi inaumiza macho. Kwa hiyo kwenye edit hapa unaweza ukafanya edit ya muonekano mzima wa software yako. Kwa hiyo hapa kwa mfano nikienda kwenye preference inaweza inanipa option ya kufanya changes au mabadiliko kwenye program. Kwa hiyo kwa mfano nikienda kwenye interface naweza nikafanya mabadiliko kwenye muonekano wa program yangu, na naweza nikachagua rangi ambayo naweza nikaitumia ambayo haiumizi macho. Kwa mfano nikitumia hii naona iko poa zaidi, kwa hiyo nitaitumia hii. Lakini pia unaweza ukafanya mabadiliko. Kuna muda mwingine unapata kutengeneza document ambayo inatumia resource nyingi kwenye RAM. RAM inafanya program yako iweze kurun haraka, lakini kila information ambayo unaifanyia kazi, yani kila document ambayo unaifanyia kazi, information zinakuwa saved kwenye RAM. Kwa hiyo kuna muda mwingine scratch disk inakuwa inajaa. Kwa hiyo kuna error message ambayo inakuja pale kwamba your scratch disk is full. Kwa hiyo kama scratch disk is full, unaenda kwenye tabu ya edit, unaenda kwenye preference, unashuka paka kwenye scratch disk na utachagua disk ambayo haina ina size kubwa.
utachagua diski yenye size kubwa na utaichagua kwa ajili ya kusave hizo temporary files ambazo unazifanyia kazi. Baada hapo utapress okay na utaendelea. Kuna hii tabu ya image. Image unaweza ukabadilisha modes za image, kufanya adjustment na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuitumia. Kuna tabu ya layer, inafanya uweze kutengeneza layer mpya au kuweza kutengeneza new artboard. Artboard ni tool ambayo unaweza kuitumia kuseti size ya document yako ambao unaitengeneza. Type hapa inakupa option ya panels, unaweza kaweka panels ambazo unataka kuzitumia. Kuna hizi glyphs ambazo ni special icon ambazo unaweza kuwa unazitumia kama ile copyright icon na kadhalika, zinapatikana hapa kwenye type. Pia unaweza ukafanya extrusion kwa extrude 3D object na kadhalika. Kwa hiyo hivi ndivyo tabu ya type inafanya kazi. Kuna tabu ya select, unaweza ukafanya selection kama una more than one object au una object nyingi au element kwenye document yako, unaweza ukazi select kwa kubonyeza control A, au kama kuna part ya image unataka kuselect unaweza ukaselect, lakini pia unaweza ukadeselect. Kuna shortcut pia zipo, ukiangalia kwenye kila function ambayo unaweza ukaifanya kuna shortcut zipo. Kwa hiyo unaweza kwa unatumia shortcut badala ya kutumia moja kwa moja kusogeza mouse huku, unaweza kutumia shortcut. Kuna tabu ya filter. Hii tabu inakusaidia kuweka effect mbalimbali kama vile neural filters. Unaweza ukaitumia kuweza kufanya mabadiliko kwenye picha na kadhalika. Kuna filter gallery ambayo unaweza ukaitumia kuweza kubadilisha rangi, yani color grading kwenye picha zako na kadhalika. Kwa hiyo tabu ya filter inakusaidia kuweza kuweka effect mbalimbali. Unaweza ukatengeneza 3D, unaweza ukafanya blur, unaweza ukaweka blur kwenye picha yako, yani kwenye background, unaweza ukafungua blur gallery. Kuna blur tofauti tofauti ambazo zipo, unaweza ukastumia kuweza kubadilisha muonekano wa picha au document ambao unaifanyia kazi. Kuna tabu ya 3D, hii inakusaidia kutengeneza 3D object au kuweza kudili na 3D shapes, 3D layers na kadhalika. Unapata hapa kwenye tabu ya 3D. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza 3D object au unataka kutengeneza 3D text, unaweza ukaiselect hiyo layer na ukaja kwenye tabu ya 3D ukatengeneza new 3D extrusion from selected layer na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutumia hiyo tabu ya 3D. Tabu ya view inakupa mpangilio au kuweza kupangilia elementi zako, kwa maana kuna vitu kama rula, kuna vitu kama guides ambavyo vinakusaidia kuweza kufanya alignment ili kuweza kuwa na mpangilio mzuri kwenye elementi zako. Kuna tabu ya plugin ambapo ni third party au ni script unazoziinstall ili kuweza kukurahisishia wewe kuwa na workflow nzuri na kuweza kufanya kazi kwa mtiririko fasaha, lakini pia kukurahisishia kuweza kufanya kazi. Tabu ya window ni tabu ambayo inakupa ruhusa au inakusaidia wewe kuweza kucontrol muonekano wa panels na features ambazo zinakusaidia kuweza kufanya kazi kwa urahisi. Kwa hiyo kama unataka, let's say unataka layers, unaipata hapa kwenye window. Kama unataka notes, paragraph, styles, pattern, properties, zote unazipata hapa. Tukisha tengeneza new document utaweza kuona jinsi gani tunaweza tukazipangilia hizi features ili kuweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Moja kwa moja tuende kwenye create. Unapobonyeza create button, kuna window inafunguka ambayo hii window inakupa uwezo wa kuchagua kwamba ni preset gani ambayo unaitaka. Kuna preset mbalimbali ambazo unaweza kustumia. Kuna preset kwa ajili ya photo. Hii ni maalum kwa ajili ya kutengeneza photo kwa sababu kuna size mbalimbali za picha ambapo unaweza ukachagua. Kama ni portrait, kama ni landscape, unaweza ukachagua kutoa kwenye hizo preset. Kuna print, kama unatengeneza document kwa ajili ya printing, kuna preset mbalimbali kwa ajili ya print. Kuna A4 na kuna ambazo unaweza ukaziangalia kwa ukachagua ile ambayo inakufaa. Illustration ni kwa ajili ya kutengeneza illustration. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza
document kulingana na illustrations. Webu unatengeneza kwa ajili ya matumizi ya web na kadhalika. Mobile inakupa uwezo wa kuchagua kutengeneza document ambayo ina size au muonekano wa mobile. Film and illustrations, kama unatengeneza illustrations, let's say unatengeneza motions, unaweza ukatumia hiyo film and video preset kuweza kuanza nayo. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukaanza na web, let's say tuanze na web, ambao unaona ukibadilisha hizi preset unaweza kuona na hizi resolution zinabadilika pia. Kwa mfano nikienda kwenye print, resolution inakuwa 300. Kwa hiyo resolution kwa ajili ya print ni 300. Nikienda kwenye web unaweza kuona resolution imekuwa ni 72 kwa sababu matumizi yake ni kwenye screen, kama mobile application, kama websites, kama Instagram, social networks na kadhalika. Printing ni kwa ajili ya matumizi ya printer, kama unataka kuprinti labda ni A4, A3 na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizo preset kwa hayo matumizi. Kwa hiyo tumesema tunaenda kwenye web, tuchague web, na unaweza ukaweka value zako wewe mwenyewe. Mwanzo niliweka 1080, height, width 1080. Height ni 768. Width inaweza ikawa ni kutoka hapa kwenye screen hapa mpaka hapa, hiyo ni width. Na height ni kutoka hapa mpaka hapa juu, hiyo ni height. Kwa hiyo usichanganye, na hivyo ndivyo unavyoweza kuset. Document unaweza ukaandika jina la document, na ukishaona kila kitu kipo okay, unatengeneza create. Hapa imekuja artboard. Ngoja tutengeneze tena ili tusiweke artboard. Unaweza kaamua uweke artboard au usiweke artboard. Ukiweka artboard unatengeneza katika mfumo wa page nyingi nyingi. Kwa hiyo kila document inakuwa na page yake tofauti ukilinganisha na ukitengeneza kama layers. Kwa hiyo hapo tunaweza tukatengeneza kama layer, tu disable hii artboard. Na orientation unaweza kaamua uweke portrait au uweke landscape. Kwa hiyo tuweke landscape, na baada hapo tutabonyeza create. Yes, imekuja kama hivyo. Hivi ndivyo document inavyoonekana unapoifungua. Na ukiwa hapa unaweza ukaona vitu mbalimbali, unaweza ukaona kuna panels ambazo zipo mkono wa kulia, pia kuna tools ambazo zipo mkono wa kushoto. Lakini kuna menu ambayo ipo kwa juu kabisa ambayo tumekwishaiona. Kuna easy option ambazo zinabadilika kulingana na tool ambayo umeichagua huku. Lakini pia kuna tabs, kama hapa hili ni document ya kwanza ambayo tumetengeneza katika mfumo wa artboard, lakini kuna hii document ya pili ambayo tumetengeneza katika mfumo wa layers. Kwa hiyo nikiwa hapa mimi huwa napenda kubadilisha muonekano wa program jinsi inavyoonekana. Unaweza kuona kuna vitu ambavyo vimejazana hapa, lakini naweza nikaamua nivitoe kwa maana sivitumie mara kwa mara. Kitu kama colors unaweza ukaiondoa au ukaiacha kulingana na matumizi yako wewe kama wewe. Kwa hiyo unaweza ukacustomize hizi panels. Kwa hiyo hapa naziondoa. Property naweza nikaiacha, adjustment naweza nikaitoa, library naweza nikaitoa, ili niwe na uwanda mpana wa kuweza kufanyia kazi document yangu. Kwa hiyo naweza nikaacha properties. Lakini pia kuna layers pamoja na channel. Hizi layer ni muhimu sana kwa sababu kila unachokiweka hapa kinakaa katika mfumo wa layer. Kwa hiyo kwa mfano nikitumia type tool ambayo shortcut yake ni T, nikibonyeza hiyo type tool inaniletea jina la tool na jinsi inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo tutumie type tool. Nikisema niandike hapa, unaweza ukaona kabisa imetengeneza katika new layer, lakini option imebadilika kwa juu ambapo naweza nikabadilisha font, naweza pia nikabadilisha font weight, naweza pia nikabadilisha font size na kadhalika. Pia naweza nikabadilisha alignment kwa sababu nimechagua text tool. Lakini pia naweza nikabadilisha rangi, kama hapa nikiandika let's say design,
nimeandika design kama hivyo. Baada ya kuandika, naweza nikatumia selection tool, nika select all, kwa sababu bado nipo kwenye type tool ya hapa, kwa naweza nikaenda kwenye select, nika select all. Lakini sio lazima uende kwenye select muda wote, unaweza ukatumia control A kuweza kuselect hizo hiyo element yako. Lakini pia ukisha select, unaweza ukabadilisha rangi na ukaweka rangi ambayo unaona inafaa kulingana na matumizi yako. Baada hapo, kuna tool inaitwa move tool. Hiyo ni tool ya muhimu sana na unatakiwa kuijua, kwa maana sasa hivi siwezi nikamove hii element. Kwa hiyo ili niweze kumove hii element, lazima niwe kwenye move tool. Kwa hiyo kuipata hiyo move tool, unaenda kwenye tool panel. Kwa juu kabisa unaweza ukaiona hiyo move tool na shortcut yake ni V. Kwa hiyo unaweza ukaichagua hiyo move tool na unaweza ukaanza kuimove hiyo element, kwa maana inakupa uwezo wa kumove. Unaweza ukaongeza size kwa kutumia diagonal line huku hivi, lakini pia unaweza ukatumia hizi pointi za pembeni kuweza kuongeza size ya hiyo element yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kufanya scaling na kadhalika. Ukishamaliza kuscale, ukiona kwamba okay, hiyo ndo scale ambayo unaitaka au ni size ambayo unaitaka, unaweza ukaicommit kwa kubonyeza move tool, na hapo unaweza ukaanza kuchagua tool nyingine ambayo unaweza ukaitumia. Kama ulivyoona, nimeweka text. Kwenye text hapa, property inakupa uwezo wa kuonyesha kwamba tool gani umeichagua hapa au element gani umeichagua hapa. Na kama hiyo element ina sifa, basi hizo sifa utaziona kwenye properties, ambapo utaona vitu kama transform, unaweza ukabadilisha orientation ya hiyo text yako. Lakini pia unaweza ukabadilisha kama unataka kufanya movement kwenye x na y axis, unaweza ukatumia hizo hapo input kuweza kubadilisha huo muonekano. Lakini pia unaweza ukabadilisha angle, kwa maana ya mzunguko au muonekano wa hiyo text yako. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha angle, lakini pia unaweza uka input ukiwa hapa, unaweza ukaamua uweke labda angle 90. Kwa hiyo hiyo text yako itabadilika na kukaa katika angle 90. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuzitumia hizi hii property panel. Lakini kwenye property panel kuna vitu kama font, unaweza ukabadilisha font family na kuweka font ambayo unaona itafaa. Lakini pia unaweza ukabadilisha font weight, kwa maana sasa hivi iko bold, unaweza kaamua uweke regular myriad, let's say myriad pro. Kwenye myriad pro unaweza ukabadilisha font tofauti tofauti, unaweza kaweka italic, unaweza ukaweka bold, unaweza ukaweka type yoyote, weight yoyote ambayo unaona itakufaa kwenye design ambayo unaifanya. Lakini pia kuna rulers. Hizi ruler, kwa mfano hapa ruler ipo tayari. Ruler inakusaidia kuweza kupangilia element. Labda element ya kwanza ni hiyo text, lakini element ya pili labda ni shape. Kwa mfano kuna rectangle tool hapa, unaweza ukaichagua hiyo rectangle tool, na tukisema tuchore hapa, unaweza ukachora hiyo shape, na kwenye hiyo shape unaweza ukaibadilishia rangi kama hivyo. Unaweza ukaweka rangi tofauti tofauti, na ukimaliza unarudi kwenye move tool ili kuweza kuipangilia vizuri. Kwa hiyo hii ruler inakusaidia kuweza kufanya mpangilio mzuri, kwa maana ya kuweza kuzipanga hizo elementi zako ili kuwa na alignment nzuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuitumia ruler, na kama hauitaki unaidrag mpaka hapo ulipoitoa. Kitu kingine umeona nimeweka hii hapa shape ya rectangle, na nikichagua hii shape ya rectangle, properties zinabadilika kulingana na tool ambayo nimeichagua. Hapa unaweza ukaona kuna vitu kama rangi, naweza nikabadilisha rangi. Hapa kuna recent used colors, naweza nikachagua kutoka kwenye hizi rangi ambazo nimezitumia hivi karibuni. Lakini pia kuna vitu kama stroke, unaweza ukaamua kuweka stroke. Stroke ni mstari unaokaa kwa juu kwenye shape yako. Unaweza ukaweka stroke kwenye shape, lakini pia unaweza ukaweka stroke kwenye text. Kwenye shape ni rahisi, maana property inakuja hapa. Kwa naweza nikaamua niweke stroke ya rangi, let's say ya blue,
rangi ya blue kama hivyo, lakini pia naweza nikamua size ya hiyo stroke. Kwa hiyo kama hapo nimeweka 19, lakini naweza nikaamua niweke 5, na baada ya hapo ukiona kwamba hiyo ndio stroke unayotaka una press okay. Kama hauhitaji hiyo stroke unabonyeza hiyo stroke button na una disable kwenye hiyo alama ya disable, na hivyo ndivyo unavyoweza kutumia hizo property. Muonekano wa workspace unaweza ukaubadilisha. Mwanzoni kabisa niliondoa vitu ambavyo sivihitaji, lakini nikija kwenye window, let's say niondoe vitu kama channel au vitu kama layers, niondoe vitu vyote hivi, layers pia niondoe. Unaweza ukaona kwamba layer hazipo. Sasa nazipataje hizo layer? Unaenda kwenye window. Kwenye window hapa kuna vitu mbalimbali unaweza ukavitumia, panels. Kuna panel ya layer. Kwa nikichagua hiyo panel ya layer, naweza nikairudisha na ikawa kama mwanzo. Lakini pia usikariri kwamba ni lazima layer ikae mkono wa kulia chini. Layer unaweza ukabonyeza hiyo jina na ukaidrag na ukaiweka sehemu ambayo utahitaji wewe mwenyewe iwepo. Kwa sababu layer ni ya muhimu sana, na kuna vitu vya muhimu unaweza ukavitumia ukiwa kwenye layer panel. Kwa hiyo kuna vitu kama ngoja tuchague hiyo texti. Kuna vitu kama opacity. Ukiwa kwenye layer panel unaweza ukabadilisha opacity, labda tuweke 50. Unaweza kaweka input zako kama hivyo, baada hapo uta press enter. Unaweza kuona text yangu imebadilika na kuwa na opacity ya 50. Lakini pia ukiwa kwenye layer panel unaweza ukachagua layer gani uweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo kwa mfano hapo nimechagua layer ya rectangle ambayo ndio hii hapa. Naweza nikachagua layer ya text ambayo ni hii hapa. Lakini pia naweza nikaamua kupangilia layer zangu. Kwa maana hapa nikisema nichague hiyo text niweke kwenye hiyo rectangle, unaweza kuona rectangle imekaa, text yangu haionekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu layer ya rectangle ipo juu ya layer ya text. Kwa hiyo nikitaka text ikae juu ya rectangle, na ichagua hiyo layer ya text na idrag kwa juu kama hivyo, utaweza kuona mistari miwili, na hapo unaweza ukaiachia hiyo layer yako ya text na ikaonekana kama hivyo. Hivyo ndivyo unavyoweza kupangilia hizo element, na unaweza ukarudisha hiyo opacity yako iwe 100 kama mwanzo, na ndivyo unavyoweza kupangilia. Ukiwa kwenye layer kuna vitu kuna tab huko chini. Kuna tabu ya link ambayo hatuna matumizi nayo. Kuna tabu ya effect ambayo nikibonyeza hii tabu ya effect, kuna effect mbalimbali naweza nikaziweka kwenye layer. Kuna bevel and emboss, kuna stroke, kuna inner shadow, kuna vitu kadha wa kadha kulingana na matumizi ambayo au kulingana na effect ambayo nataka kuiweka kwenye hiyo layer husika. Pia kuna mods mbalimbali, unaweza ukaziweka hizo mods. Kuna dissolve, kuna draken, kuna multiply, kuna color burn, ambazo unaweza ukazitumia kulingana na aina ya effect ambayo unataka kuiweka kwenye layer yako. Tukija kwenye effect, tumesema tunaweza tukaweka effect tofauti. Tunaweza tukaweka stroke. Ukibonyeza stroke unaweza ukaweka stroke kwenye layer ya text. Unaweza ukaona tupo kwenye stroke, lakini pia unaweza ukaongeza size ya stroke. Itakuonyesha hapa kwamba ni size gani ya stroke ambayo umeiweka. Lakini pia unaweza ukaweka vitu kama bevel and emboss. Bevel and emboss inakusaidia kuweka shining effect, yani kama kutengeneza contour flani hivi kwenye text yako. Kwa hiyo kama ni feature au ni effect ambayo unataka kuiweka kwenye text yako, unaweza ukaitumia, na hivyo ndivyo inavyoonekana ukiongeza size ya hiyo bevel and emboss. Unaweza ukazitumia hizi effect nyingine kuona zinavyofanya kazi, na kama hautaki hiyo effect unabonyeza hiyo alama ya checkbox ili kuweza kuiondoa. Na ukishaweka hizo effect mbalimbali unabonyeza okay,
Na hivyo ndivyo unavyoweza kuweka hizo effect. Nitatengeneza video ambayo itaelezea kwa undani zaidi jinsi gani unaweza ukatumia hizo effects. Lakini pia kuna layer ya mask. Unaweza ukaamua kutengeneza maski kwenye hiyo layer. Kwa mfano hapa tunaweza tukaichagua hiyo layer ya texti, lakini pia tukaweka maski. Ukiweka maski inakaa mbele ya hiyo texti. Na ukiwa kwenye maski kuna vitu unaweza ukavifanyia kazi, unaweza ukatumia brush kuweza kuficha sehemu ya hiyo sehemu ya texti au kuweza kuionyesha hiyo sehemu ya texti. Kama hapo nimechagua hiyo maski, lakini naweza nikachagua brush. Ukichagua brush alafu ukaenda kwenye maski, ukaichagua hiyo maski, unaweza ukaongeza size ya maski kwa kutumia brush. Unaweza ukaongeza size ya brush kama hivyo, lakini unaweza ukabonyeza shortcut kwenye keyboard, hiyo angle bracket, kuweza kuongeza size ya maski, size ya brush. Unaweza ukapaint, lakini unaweza ukapaint kwa maana hapa ipo kwenye black. Kwa hiyo ikiwa kwenye black unafuta, na ikiwa kwenye white una paint. Kwa hiyo hapa nikirudisha kwenye white naweza nikarudisha ile mask ambayo nimefuta, lakini ikiwa kwenye black naweza nikafuta sehemu ya text ambayo nataka isionekane. Pia unaweza ukawa umechagua rangi nyingine tofauti, na kuweza kurudi kwenye default color unabonyeza hichi hapa ki icon kuweza kurudi kwenye zile color ambazo unaweza ukapaint na kuweza kuweka effect mbalimbali. Kama unataka kuiondoa maski, una right click hapa kwenye maski na una disable maski au una delete layer maski. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutumia hiyo layer ya maski. Unaweza ukaitumia kwenye teksti, unaweza ukaitumia kwenye picha. Kwa hiyo unaweza ukaamua mwenyewe uitumie wapi. Kuna hii layer ya adjustment layer, new adjustment layer, ambao inakusaidia kutengeneza new fill adjustment layer. Kwa mfano hapa nimechagua background, alafu nikaja kwenye adjustment layer nikachagua solid. Naweza nikaamua nichague solid ambapo unaweza ukabadilisha background. Unaweza ukachagua background ambayo inakufaa na unaweza ukaitumia kwenye document yako au kwenye project yako. Baada ya hapo una press okay. Lakini unaweza kuona na nyoi imekuja kama adjustment, kama maski. Kwa unaweza ukachagua hiyo maski pia, ukarudi kwenye brush, ukafuta sehemu ambazo hauhitaji hiyo background blue kuweza kuonekana. Kwa nikichagua black hapa, naweza nikafuta na ile background yangu ya mwanzo ikaonekana. Kwa hiyo hicho ndo kitu kizuri kulingana na hiyo solid color, kwa maana inakuja na new layer mask. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa, ngoja turudi kwenye move tool. Kuna kitu kingine kinaitwa group. Let's say umefanyia kazi hivi vitu, umefanyia kazi text, lakini pia umefanyia kazi hiyo rectangle tool, na unataka vitu vyote viwe katika group moja, ili unapoamua kufanya effect au kuweka effect ziweze kuwa effect ambazo ni za kwenye group moja. Kwa hiyo utazichagua zote, na kuweza kuchagua zote unabonyeza control au shift, na unaweza ukachagua moja au zaidi ya object. Unaweza ukachagua more than one object kwenye hiyo design yako. Kwa hiyo nikishachagua hapo, unaweza nikabonyeza hiyo icon ya group, na hizo elementi zangu zote zinakuwa kwenye group moja. Kwa hiyo kuna visibility, unaweza nikachagua hapo, nikisema ni hide na hide hizo layer zote. Nikisema nirudishe, narudisha hizo layer zote. Pia unaweza ukabonyeza hiyo arrow kuweza kuchagua layer husika. Kama unataka kufanya adjustment au maboresho, unaweza ukabonyeza hiyo arrow. Pia unaweza ukaname hiyo layer au group. Kwa mfano hapo unaweza nikasema text, afu na press okay. Kwa maana hii hapa ni text ambayo nime-rename. Lakini pia kuna layer. Hii ni icon ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza new layer. Kama unataka kutengeneza new layer ambayo unataka ishikilie kitu kama shapes, kwa unaweza ukachagua kutengeneza new layer. Lakini ukishatengeneza hiyo new layer, unaweza ukaamua, let's say uchague rectangle, unaweza ukachagua hiyo rectangle na hiyo rectangle ikajitengeneza kwenye hiyo new layer.
Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutumia hizo hiyo layer tab, na ndivyo unavyoweza kufanya hizo styling na kadhalika. Tukutane katika video nyingine ambao nitaelezea kitu kingine zaidi. See you on the next video. Subscribe kama bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yangu ya Mdaki Junior, lakini pia na recommend share na wadau ili na wenyewe uweze kupata ujuzi kama huu.